Gashagua. Hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu. Kenyans will be shocked. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona. Hapo iko kibarua. 291 members of this National Assembly pended their signatures. Haya, karibu tena mtazamaji, tuendelee na matangazo yetu ya NTV ya dhuhuri. Kumbuka kwamba kabla sijachukua mapumziko mafupi, tumepata habari kutoka kwa hawa majaji watatu, Anthony Mrima, Eric Ogola na Freda Mugambi, kuhusiana na ile kesi ama ile hoja ambayo ilikuwa imejitokeza kuhusiana na uhalali wa jopo hili la majaji. Lakini mtazamaji, taarifa ambayo tumeipata ni kwamba majaji hawa wamekataa kabisa kujiondoa kesini. Na kwa hilo basi, niruhusu tuungane na mwanahabari wetu wa Nakuru, Bridget Ngana, atupatie tu maelezo ya moja kwa moja kuhusiana na jinsi wananchi wa Nakuru wanavyosema kuhusiana na hili. Bridget, majaji wamekataa kujiondoa kesini, wananchi wanalipi la kusema? Na Mfrida, asante sana, na tuko kwenye barabara ma katikati mwa mji wa Nakuru, na wakazi wa Nakuru pia wanaweza sema hisia zao kuhusiana na yale ambayo yamejiri mahakamani, na wacha tu tuzungumze nao ili watueleze. Utaanza na majina yako, lakini kwanza uelewe kuwa sahi mahakama, wale majaji ambao walikuwa unasimamia kesi ambayo iliwekwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wamesema kuwa hawatajiondoa kwenye kesi hiyo na wataendelea na shughuli kama ilivyo. Pengine kama mkazi wa Nakuru, unahisi kuwa majaji hawa walikuwa kwa njia moja au nyingine wako na ile inaitwaje, conflict of interest kwa Kiingereza? Hiyo mambo ya Gachagua mimi siunge mkono, kwa sababu unapotafuta njia badala ya kufunika maovu yako, lazima utafute ushike miti hile, ushike miti hii, lakini kwake naona kama inateleza zote. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba mke wa judge amejiriwa na serikali, kwa hivyo sasa huyo judge hafai kusikiza kesi yako. Kwa hivyo mimi naona kwamba huyu naibu wa rais aliyekuwa hizo vitu sizielewi hata kidogo. Yeah. Nafikiri hizo ni dhana tu. Ni vitu ambazo hazina maana, haina maana kabisa. Sasa unaona ni kama kesi haikuwa na mwelekeo akisema wajiondoe. Hiyo ni ile mambo ya kutaka kufanya hiyo kesi iweze kuzembea. Lakini sioni kama sababu hizo ni sababu za kutosha ya kufanya judge ya kuweza kujiondoa. Na nakwambia leo hii, si hiyo mambo inamuliwa leo hii. Judge hiyo mambo atasema haina maana yote. Haina basis yote. Yes. Sasa alikuwa tu anapoteza muda wa mahakama. Yes, exactly. Yeah. Pengine ulikuwa na hisia kadha wa kadha pale ambapo tulikuwa tunazungumza naye kabla tuende hewani. Hebu sema, kulikuwa na zile ambazo yale yanayojiri hapa nchini ambayo yalikuwa yanakukwaza kama mwananchi wa nchi hii? Yes. Jambo ambalo linanikera sana mimi kama mwananchi ni unasikia ati senator huyo Nandi anasema kwamba anapendekeza hizo miaka za rais ziongezwe ziwe makasaba. Na nafikiri pia ni mambo ya kufunika, kwa sababu niko hakika kwamba kama uchaguzi ingeitwa hivi leo, rais wetu sahihi huyu mwenye ako saizi atapata kitu, kwa sababu watu wamekasirika. Kwa hivyo sasa wamechaguliwa na wananchi, kwa mfano sasa huyu seneta wa Nandi, kuna mambo ya muhimu utakana washughulikie, kama mambo ya hii sijui shana chief na yeye na chief imeleta utata sana, kwa sababu unapata kama ulikuwa umelipia mpaka mwisho wa mwaka huu ni kama kana kwamba hiyo pesa utaipata imepotea hivyo, yani imeogelea, yani ni kuporwa mambo leo. Kwa hivyo mimi ningependekeza kwamba waangalie mambo ambayo ya muhimu ambayo inaguza mwananchi wa kawaida, kama mambo ya health, education. But hizi mambo ya upuzi ambazo ziko sasa hizi haifai kukua kabisa. Hata mahakamani pia unaona tu ni kupotezea mwananchi wakati. Ni bure wote. Ule sasa anataka apoteza wakati, wakati wa mahakama. Kwa sababu unapoenda kotini kuna ile time frame ambayo kesi ndakana ichukue. Lakini sasa muda akishajua amesha atapata kitu hapo ama atashindwa, lazima kuwe na visababu vingine ambavyo zitafanya hiyo koti iweze kuzembea. Yes. Asante. Tuta tuzungumza na mkazi mwingine. Karibu sana, tueleze tu mahakama imeamua wataendelea na kesi kama ilivyo. Kama mkazi unahisi vipi? Kwa majina naitwa Richard Orina. Maneno na mahakama na shughuli zao zinazoendelea, kwangu mimi, kwa maoni yangu ya kibinafsi,
hayana maana yoyote kwa mwananchi wa kawaida. Kwa sababu saizi angalia mambo yao wenyewe, ukijaribu kuangalia hata wabunge wetu hata maseneta yao wanayashughulikia vizuri sana, lakini maneno ya mwananchi wa kawaida ni sawa na sikio lililokufa. Mimi kwangu naweza sema ya kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu, mambo kama haya ukikataliwa kubali na usonge mbele, kwa sababu hautalazimishia mgonjwa chakula kama hana appetite. Na ndio hata kama utakubalika labda urudi hapo, utafanya kazi na nani? Ukikataliwa songa mbele na ukanyage kubwa kubwa. Asante. Mwelekezi wangu ananiambia muda umenipa kisogo, lakini hayo ndio maoni ya wakazi wa jiji hili la Nakuru. Asante sana Bridget Ngana huyo kutoka Nakuru. Mtazamaji umesikia hapo, wananchi wa Nakuru.